Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza Adobe Illustrator, na katika video hii leo tutakwenda kutengeneza rounded rectangle ndani ya Adobe Illustrator. So tayari mimi nimefungua document yangu hapa ambayo ina artboard moja hapa kama unavyoona, na nitakwenda katika tools ambayo nitaitumia kuchorea hiyo shape ya rounded rectangle. Kama unavyofahamu, lazima upate tools ambayo utaitumia kuweza kutengenezea ama kufanya kazi zako ndani ya hiyo artboard yako katika hiyo document yako. So tools zinapatikana huku, tunafahamu sote hadi kufika katika video hii. Kama tayari umeshaangalia video zilizopita katika playlist hii ya kuweza kujifunza Adobe Illustrator kwa Kiswahili, basi tayari unafahamu tools zinapatikana upande huu wa kushoto. Na ukiangalia hizi tools zangu zipo katika line mbili. Kuna tools ambazo zipo upande wa kushoto na kulia, lakini hizi tools una uwezo wa kuzifanya zikawa katika mstari mmoja tu, zisiwe katika mistari miwili kama hivi. Kwa mwenyewe tu the way ambavyo unaona kwako itakupendeza na ni rahisi kwako kutumia. Huku juu katika hii tools bar kuna hivi arrow vilivyoelekea pembeni huku ama nje ya Adobe Illustrator yako. Hivi una uwezo wa kuviclick ukacollapse na ukaexpand kama hivi. Kwa hiyo una uwezo wa kuweka line moja tu kama hivi kwa kuklik hivi arrow vilivyoelekea nje, lakini sasa hivi vimeelekea ndani ya Adobe Illustrator yetu, kimaanisha hapa sasa una uwezo wa kuklik tena ukaweza kucollapse na kuweza kufanya ikawa katika line mbili. So hiyo just ni technique tu ambayo nimehitaji kufahamisha nayo pia katika siku ya leo. Kwa tutakuja katika tools yetu ya shapes hii hapa, na hapa sasa hivi ipo rectangle tool, lakini sisi hatuhitaji kuitumia rectangle tool. So hapa katika hii tools ya shape mbalimbali ni group hii. Kwa hiyo una uwezo wa ku right click hapa ukaletewa likafunguka hilo group, na then tukaja tukachagua rounded rectangle tool. Ndio tool ambayo tutaifanyia kazi katika video hii ya leo. So nita click hapa, then tayari rounded rectangle tool yangu tayari ipo selected, na hapa nina uwezo wa kuchora katika hii artboard yangu. Nitakuja nitaweka ile sehemu ambayo nahitaji kuanza kuchora, alafu nita left click katika mouse yangu, ama uta click hapo bila ya kuachia, uta drag na kuona the way ambavyo unachora hiyo rounded rectangle. Hii ndio rounded rectangle ambavyo inaonekana hapa, na yangu inaweza kuwa ni tofauti na yako, kwa sababu yangu pengine round zangu hizi zinaonekana vizuri, lakini yako itakuwa ipo tofauti. Na hii inatokana na kitu kimoja nitakufahamisha muda so mrefu. Kwa mfano sasa hivi unaona hapa fill color yetu katika hii shape yetu ipo rangi nyeupe, na ndio maana hatuoni utofauti uliopo baina ya artboard yetu na shape yetu. Wacha tubadilishe, tayari tumefahamishana namna kubadilisha. Just kuja katika hizi settings zako huko juu, ukaklik hapa katika hii fill, ama ukaja hapa katika fill na stroke hapa ukaklik, ukaja ukabadilisha rangi, ukaweka ile rangi ambayo unaona kwako ni nzuri ikiwa katika hiyo shape yako. Click okay. Then stroke nayo una uwezo wa kuondoa kabisa, kama unahitaji stroke ukaweka hii none stroke na stroke ikaondoka. Sasa ukiangalia hii rectangle yangu, kama na wewe huko unafanya, itakuwa ni tofauti na yako, kwa sababu mimi ina round ambazo zinaonekana bila ya kuhitaji kuangalia vizuri. Katika hii rectangle yangu unaziona haswa rounded rectangle imejengeka hapa shape yangu. So wacha nikuoneshe sasa hiyo ya kwako wewe the way ambavyo inaonekana, na vipi utaweza kupata round kama hizi ambazo nimezipata mimi hapa. Wacha tuje katika shape yetu ya rounded rectangle to select, then tuje katika artboard yetu. Badala ya kuweza kuklik na kudrag sasa hivi na kuchora kama hivi rounded rectangle yetu, Ctrl Z kuondoa hii, click katika hiyo artboard yako mara moja tu, achia, alafu itakuja box kama hii ya kuweza kutengeneza hiyo rounded rectangle yako. Utaandika width ambayo unahitaji, utaandika na height ambayo unahitaji katika hiyo shape ya rounded rectangle ambayo unahitaji kuitengeneza. Kwa hiyo utaweka humu, mimi sitobadilisha kitu kwa sasa hapa. Then corner radius, unaona kwangu hapa corner radius 100. Maana yake corner radius tunayoongelea hapa ni hizi pembe hizi corner ambazo zinajijenga humu katika hii rectangle yako, ambazo zinapiga round fulani hivi, tofauti na ile rectangle ya kawaida. So humu hizi round unazoziona kubwa kwangu zinatokana na hizi value hapa katika hii corner radius. Nikipunguza hapa, mfano nikiweka 20 points, nikiklik okay, rectangle itakayotengenezwa hapa inayokuja basi itakuwa ni round radius yake ni ndogo kuliko hii ya kwanza hapo. So nita click okay. Kama unavyoona sasa hivi hapa rounded rectangle yangu ni tofauti na hii ya huku juu. Ukihitaji kumove hii shape yako kuisogeza hapa katika artboard yako, una uwezo wa kuja kuchagua katika
tools huku, hii tools ya kuweza selection tools, then baada ya hapo ukaselect shape yako ukaisogeza mpaka sehemu ile ambayo unahitaji kuiweka. So kama unavyoona shape hii ya kwanza na hii ya pili zote ni rectangle shape, lakini hii ya kwanza rounded rectangle shape ambayo round zake unaziona kabisa, haihitaji hata tochi. So kwa sababu ile rounded radius yake tuliweza kuweka kubwa na ndio maana ikaja hivi, tuliweka 100. So una uwezo wa kupunguza, mfano kuja hapa, mbona kama unavyoona uka click hapa ukapunguza hiyo radius corner ya hiyo shape yako ya rectangle. Kama unavyoona mwanzo ilikuwa ni 100, lakini sasa hivi unaona inapungua hapo kwa kupunguza huku na kuzidisha katika hii setting yako ya hii shape yako katika control panel. So pia hii kama unavyoiona una uwezo wa kuifanya hizi round zake corner radius zikawa ni kubwa zaidi kwa kuja hapa tu juu baada ya kuiselect hapa, lakini hakikisha umeiselect, utaletewa settings zake hapa juu. Kwa hiyo utakuja hapo utaongeza size ambayo unahitaji kwa kuclick hivi viaro, cha juu kinaongeza, cha chini kinapunguza. Kama unavyoona radius yetu katika kona zetu inaongezeka na inaenda mpaka tunaenda kupata kitu kama duara sasa. Umeona? Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia rounded rectangle tool kuweza kutengeneza rectangle ambazo zitakuwa zina rounded katika hizi kona zake, na wewe mwenyewe tutaenda hapo the way ambavyo unahitaji kutengeneza hiyo shape yako na unahitaji kwenda kuitumia wapi, unaweza kufanya. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya katika hizi shape, lakini bado tunapeana zile hatua za mwanzo kwa sababu huko mbele tutakuja kuona namna gani haswa tunaweza kutengeneza shape ambazo tunahitaji sisi kwa kupitia hizi shape ambazo tunaweza kutengeneza kwa kutumia hizi tools. Hizi shape una uwezo wa kuzibadilisha zikiwa na shape mbalimbali, sio tu rectangle bali ikawa na shape tofauti na umeanza katika kuchora rectangle. Tutakuja kuona katika video zijazo. So endelea kufuatilia channel yangu, subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine nao waje kupata kujifunza pamoja na sisi. Asante sana, tukutane katika video ijayo. Nadhani umeweza kujifunza namna gani ya kutengeneza rounded rectangle na kujua baadhi ya vitu ambavyo nimeviongelea katika video hii. Asante sana.